Barabara kabisa mtazamaji, shukran kwa kuchagua KTN. Leo tunaendelea na taarifa zaidi. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini KOTU Francis Atoli amewataka wanasiasa kutojiingiza kati kwenye mzozo unaowahusu wafanyikazi kwenye mashamba ya makonge hususan yaliyoko katika eneo la Taita. Atoli amesema kuwa mzozo uliopo sasa unaweza tu kutatuliwa na wasimamizi wa mashamba ya makonge eneo la Taita badala ya wanasiasa kujiingiza kati kama wapatanishi. Takumbukwa juma lililopita shughuli kwenye shamba hilo la makonge zilisitishwa kwa muda baada zaidi ya wafanyikazi 100 ambao walikuwa wamegoma kufunga barabara ya Voi inayoelekea Mwatate na Undanyi na hivyo basi kuathiri shughuli za usafiri katika eneo hilo. Mimi nataka kuwauliza wenzangu wanasiasa katika kaunti ya Voi kutoingilia mambo inayohusu mfanyikazi na mwajiri. Hiyo ni area ya viongozi wa vyama vya wafanyikazi na viongozi wa waajiri ambao wameandikishwa kirasmi na serikali. Mambo ya siasa isiingilie mambo ya wafanyikazi na waajiri wao. Hivi sasa wanasiasa katika Sisal, katika Voi wanawashurutisha wafanyikazi kwenda kwenye mgomo usio halali ama mgomo ambao haujaanzishwa na kuongozwa na chama chao cha wafanyikazi wa mashamba makubwa ambacho mimi ninaongoza.